Sasa watu wengine mtu ana hata imagine lunch time. Lunch time surely. Joint account na boyfriend yako? Si ndio, kwani kuna shida gani? Tunasave pamoja, tunajenga. Si ndio maji, basi itakuwa tricky. Mimi, eh bwana, account yake ni yake, yangu ni yangu. Wewe ngoja, pesa inakuwa hivi, pesa yangu ni yangu, yako ni yetu. Ya password. Kwenda huko na kuangaza lakini hapana. Si unatoka asubuhi? Natoka asubuhi. You go search, I go search. Patane jioni. Unakuangalia kwa mchoyo. Sasa ndio na. So nini kuulize? Lameka kiweza date God forbid. Unaweza date tena mwingine? Si ndio. Sienda kwani nitabaki single for all my life. Sasa nataka nikuwe. Ah no. Ah no. Si ndio. Na tuko na wewe. Si ndio. Hata kama nimedate si unasemanga till death do us part. Kwani wewe wazi date mwingine? Mimi yangu didi mimi na wewe unajua hata nikikufa leo kesho ushamuingiza kwa nyumba. Na mimi ni mwanaume. Drama. Drama. Iko hivi. Nini? Tulianza na wewe. Usiniambie mimi sikete. Tafadhali usijaribu na nishike mimi hata iko wapi mimi hata mgeni ameenda mimi tu nishike niko na mimi hata sijui unaniambia tu unanishika toka hapa hata huku umepika hizi ni mimi ndio nimepika chai.